Samsung sih. Apanya aja sih kita bisa apanya aja iPhone. iPhone buat. iPhone. Alafu make sure mazitiki umkonvizi kabisa umkonvizi kabisa. Nakuaminia bladi. Hawa zungu na zungu wana pesa. Hawa zungu wana pesa. Ana pesa. Tumuibie, tumuibie. Hey, how are you? Yeah, good. How's everything? Everything's good. Sorry, won't call you for my wife. Hello? Bibi aje, ni aje? Ile chakula ready, sio? Umepika nini? Hey, nifurahisha bwana. Anajua Kiswahili. Umepika nini? Sima.